atushikilie halafu anibadilishia. Asante sana kwa mkesi, karibu na sisi. Watu wengi wanataka birth certificate, wanataka death certificate. Siku ya leo nimekuja kutafuta huduma ya NHIF. Nimekaa muda mrefu nikitafuta njia za kwenda kuchukua huduma hiyo huko Murang'a, lakini nashindwa kulingana na vile shida ziko nyingi. Ninatafuta fare kwenda huko nakosa, lakini siku ya leo nimefurahi sana kwa sababu Dr. Kamau ametukumbuka na akatuletea hiyo huduma karibu nasi, na tumefurahia sana, na tunasema Mungu abariki Dr. Kamau sana sana kwa sababu ametuletea huduma za kila aina. I've been talking to several people hapa, wakaniambia wanataka niwapatie fare waende wakachukue ID, especially wale wametoka wamemaliza secondary school. Wengine wananiambia wanataka birth certificate ya watoto wao, wengine wanataka death certificate, wengine wanataka NTSA, lakini hawana fare ya kufika Murang'a. Si ndio mlikuwa mnaniambia? Na mimi nikasema leo nitawaletea huduma zote hapa, kwa sababu siwezi nikapatia kila mtu fare aende Murang'a. Naweza kweli? Na leo nikasema kila mtu, kama una ID na umemaliza form 4, hapa ndio utakuja kuchukua ID yako. Si ndio? Unajua hawa watu mnachagua huku, wengine wanawaambia wapigie kura, lakini hawajui ile shida mnaenda hata kuchukua hiyo ID ndio mpate kura. Si ndio?